Lakini ebu tuchumukizanza kwa Simoniam, dogo brother mpenzi mtazamaji, tukuja kupata kontanga. Kontanga. Sasa mtazamaji maishani unasemaga umeshaona waya ya umeme. Unakosea. Kochan ndiye ambaye anaendelesha ile biashara. Na Kochan cheki kwa yeye ni mkuu wa gereza. Na hapa gerezani ndipo hawa watu wanawekwa. Unaona? Huyo anataka kunyang'anywa nini? Meno. Badala mtu anunue meno ya plastic. Unakuja unang'olewa meno inauziwa mtu. Hui. Demu mwingine naye ndiye huyu. Yeye nyonyo zake ni mzuri sana. Na kuna demu mwingine alizaliwa na nyonyo kidogo zinahitajika. Figo, human organ. A time for consequences ama ukipenda SPR part 2, so parong part 2. Hapa sasa napo tulikuwa Hong Kong mtazamaji. Hapa napo ni upande wa Bangkok, Thailand. Tunakuja kupata jitu kwa jina la Tony Jaa. Tony Jaa ni jamaa rekonda picha kama vile Ong Bak. Huyo Tony Jaa shasha. Tony Jaa wako na mtoto wake anazinyoizi hapa basi mtoto wake anajulikana kama vile Sa. Ni jina ya mtu venye huku nasikia ati mtoto anaitagwa kama mi, katoto, kababa, kachoch, kabguru, wafura, wanyama, nona, oti, otieno. Sasa haka kama mtoto kanaitwa Sa. Nona? Sa. Huyu ni mtoto wake Tony Jaa. Walikuwa wamekuja hapa basi bila shaka pale kucheza cheza. Lakini jamaa wetu juhajui sketching alikuja kapatiwa hapa basi yani kutembea kwa eyes alikuja kapatiwa nini? Alikuja kapatiwa bidhaa fulani ya kutambaa nayo. Lakini kumbe mtoto wake anakuaga na ugonjwa wa leukemia. Alianza kuvunja damu. Sasa wakati aliona hivi, si ati ni wakati amekonjeka anakuaga na ule ugonjwa yule mtoi. Kwa hivyo jamaa wetu hapa basi alikuingia speed speed kuchukua mtoto wake na kumrudisha kwa hospitali mwanzo ajabu. Kwa mpaka huyu mtoto wake anakaaga kwa hospitali. Mtazamaji hapa ni Bangkok, Thailand. Shika na wewe mzuri sana zaidi. Hapa ni Bangkok, Thailand. Hapa ni upande wa Bangkok, Thailand. Na kwa hivyo hapa basi alichukua mtu huyu kumrudisha hospitali. Mpaka madaktari wanateta wanamuuliza hapa basi ulichukua mtoto wa nini? Kwa nini ulichukua mtoto? Lakini ni mtoto wake. Anahitaji amtembeze, amtembeze, amtembeze na afurahie na yeye. Mwanzo yeye ndiye babake na ndiye mamake. Unaona? Ina maana hapa basi bibi yake akaiaga dunia. Sasa tu nijaa atafanya nini hapa basi na mtoto wake ni mgonjwa. Lakini ajabu ni kuwa ugonjwa ambao uko na mtoto wake. Sasa hapa ni kumuombea, we Mungu uliye binguni, saidia mtoto langu lipone. Wa. Dadi niko poa. Lakini ugonjwa uko ndani yake. Na huu ugonjwa unaweza tibiwa tu na mafuta yenye inakuwa ndani ya bone marrow ya mtu fulani. Kwa hivyo kaambiwa kuna mtu kulingana elewa sasa siku hizi duniani mtazamaji kila kitu inakuwa kwa data. Unaona? Yaani ukizaliwa blood group yako kila kitu inawekwa. Sasa kuna mtu ambaye bone marrow yake inaweza ikamponya huyu mtoto. Madaktari wamekuwa wakijaribu kumpigia simu yule mtu. Lakini yule mtu amekuwa hapa basi hajibu. Mwanangu atoe ni kapi? Yeah, akaambiwa dunia mzima kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza bone marrow yake inaweza tibu mtoto wako. Jeje ngone pa. Lakini hatuwezi kukupatia namba zako. Mwanzo hiyo ni mambo ya madaktari. Sasa aliona file ya yule mtu imechukuliwa imeenda kuwekwa. Huyu mtu amekataa kuchukua simu. Na huyu mtu bone marrow yake inaweza tibu saa. Saa ni mtoto wa Tony Jaa. Huyo mtu file ya huyo mtu ilikuja kuwekwa hapa na huyu mama Manono. Mama Manono akaweka ile file. Na unasikia hii file ni ya jina na namba za mtu, mtu ambaye bone marrow yake inaweza tibu mtoto wa Tony Jaa. Sasa Tony Jaa alikuja kaiba ile file. Akachukua stori zote kuhusu yule mtu, zaidi akachukua namba ya simu ya yule mtu. Kuangalia ni +8. Hiyo ni kumaanisha hapa basi yule mtu ni wa Hong Kong. Kwa hivyo yeye alipigia yule mtu simu. Lakini cheki, cheki hapa sana nataka utazame vizuri zaidi. Akapiga simu. Lakini kupiga simu, ile simu yenye alipiga, cheki, hii simu ilichukuliwa
Nataka utazame hapa vizuri zaidi. Mwanzo jamaa wetu anapiga simu. Mwenye hiyo simu ndiye bone marrow yake inaweza tibu saa. Saa ni mtoto wake Tony Jaa. Saa. Kumbe naye saa anaota. Ati wakati moja atakuja kupatana na ubwa mwitu. Ini kuota anaota. Lakini babake alimwambia, ukawai patana na chochote hapa duniani, usiwai toroka. Juu hata polisi akikukibisa, na wewe badala ya kutoroka ukuje pahali yako, polisi mwenyewe ataanza kukukibisa atoroke, aseme ameona mwenda wazimu. Sasa ile simu yenye jamaa yetu alikuwa anapiga ilitupwa baharini. Unaona hapa ndio nilikuwa nataka ucheki vizuri zaidi. Hiyo simu ikatupwa baharini. Na jamaa wetu ni kupiga na piga. Na mwenye hii simu ndiye anaweza tibu mtoto wake. Iliendaje katupwa baharini? Na mwenye ile simu akabebwa ndiye huyu. Sikiza, simu imetumwa baharini na mwenye simu akabebwa na Ko Chan. Ko Chan ni mkuu wa gereza hapo upande wa Bangkok, Thailand. Mwenye hiyo simu ni nani? Mwenye hiyo simu ni nani? Sasa cheki tukuja kuona mwenye simu ni nani, shasha. Alright. Hapa ni Bangkok, Thailand. Hii ni alama ya Bangkok, Thailand. Ululu ya ye. Na hili ni gereza ambalo linaongozwa na jitu kwa jina la Ko Chan. Ko Chan ndiye anaongoza hapa, basi bila shaka pale hili gereza. Na ambaye nakwambia sasa, huyu jamaa, huyu manze huyu sasa ni moto wa kuote wa mbali. Na Ko Chan ndiye anaendeleza ile biashara ya kununua sehemu za watu. Hali kadhalika Tony Jaa anafanya kazi kwa hili gereza. Unaona? Anafanya kazi hapa basi bila shaka pale kwa hili gereza wakiwa na Ken Lo. Wao wanafanya kazi kwa hili gereza. Na mkuu wa hili gereza ni Ko Chan. Na Tony Jaa wakiwa na Ken Lo wanafanya kazi kwa hili gereza. Sasa mwenye hili simu ndiye huyu. Amekamatwa. Nani huyu? Walala yaye. Ni nani huyu? Kwanza akaoshwa na maji baridi. Nataka ni kuonesha huyu ni nani, basi umcheki vizuri tena zaidi. Oshwa na maji baridi. Na huyu ndiye mwenye ile simu. Huyu ndiye anaweza tibu mtoto wake Tony Jaa, chacha. Walala yaye. Lakini simu yake ilitumwa baharini. Na Tony Jaa ndiye huyu. Hapa basi yeye ni askari jela. Yeye ni mtu kama Muhammad. Kisha unatupiwa uga ati ukauke. Jackie Yu Wong Jing. Jackie Yu Wong Jing. Na yeye ndiye huyu hapa basi bila shaka pale ndiye amekamatwa. Na yeye ndiye alikuwa mwenye ile simu. Alikamatwa hapa basi bila shaka pale stara kama hiyo. Na kisha hatimaye hapa basi cheki. Kuna mtu fulani amehukumiwa kifo. Picha yake ikatolewa. Yule amehukumiwa kifo, picha yake ikatolewa. Unaona? Picha yake ikatolewa. Na hapa jamaa anaangalia, "Guy, tureko wapi?" Ikawekwa picha ya Jackie Wong Jing na ikawekwa muhuri. Amehukumiwa kifo. Amefanya nini? Kisha kakuja kaambiwa nao, "Nimekuhukumia kifo." Akideka, "Nimefanya nini?" Akaambiwa, "Hapa hakuna umefanya nini." Sasa Jackie Wong Jing alichikia kona mimi na hakuna makosa nimefanya, mmenihukumia kifo na niko hapa Bangkok, Thailand wewe na una hata wewe kauka. Kai, hii ndio maisha. Jackie Wong Jing aliwonzo sasa. Mnaweka ndani, mweke nani ndani? Mnataka kuhukumia nani kifo? I know I am innocent. Na nyinyi sasa mtakuja kujua waya ya umeme ni nini. Lakini sasa Ko Chan ako hapa na wacha Ko Chan. Tony Jaa alikuwaga mtaa. Sasa jiki kitenzi baina ya Jackie Wong Jing na Tony Jaa shasha. Na mchunge Ko Chan asija kaingilia. Mwanzo huyu sasa ni wazimu. Jackie Wong Jing na Tony Jaa sasa. Wekwa kando Jackie Wong Jing. Weke Tony Jaa kando. Wewe utakogwa wewe. Hii ni vita ya mamashta. Jackie Tony Jaa na Jackie Yu Wong Jing. Jackie Yu Wong Jing wekwa chini. Kisha hapa basi akanyongwa na kupigwa shock. Ko Chan alikuwa gairia Tony Jaa ashindwe yeye aingilie. Sasa jamaa wetu aliwekwa hapa sasa akigojea hapa basi aweza kunyongwa.
Lakini sasa yeye alianza kudai. I am a police. Sikumbuki hata venye nimekuja hapa. Anaongea kichinizi na hapa basi ni Thailand. Anasema mimi nimekujaji hapa. Tony Jaa hapa basi bila shaka pale ni mfungwa hapa gerezani. Lakini kochana alikuja kapata Tony Jaa akamwambia, najua mtoto wako ni wewe. Unakuja kutusumbua unadhani mimi nilikuja hapa nilikuwa mrefu saa hii nimekuwa mfupi. Jua kukaa gerezani. Unaona? Sasa nataka kuonesha venye aliwekwa gerezani. Ako gerezani ndiyo. Aliwekwa gerezani namna gani? Nataka nikuoneshe sasa. Ako gerezani hapa. Lakini aliwekwa gerezani namna gani? Basi nataka nikuoneshe. Jamaa wetu Jackie Wongjing, yeye ni mwana polisi. Na baada ya serikali kugundua hapa basi kuna sehemu nyeti na sehemu zingine za mwili ambazo zinauzwa sehemu tofauti tofauti, waruweza hapa basi kutengeneza kikosi cha undercover police. Wale undercover police hapa basi bila shaka pale walioweza kuchaguliwa, walichaguliwa undercover police wawili. Mmoja Jackie Wongjing na Simon Yam, ambao mbali na kuwa undercover police walikuwaga na mabishti. Jamaa wetu Jackie Wongjing anatumiaga sana madawa za kulevya, Jackie Wongjing. Sasa hii nakuelezea venye aliwekwa ndani, mtazamaji. Nataka ushike, uelewe tena uweze kufahamu vizuri zaidi. Ako gerezani. Aliwekwa gerezani namna gani? Jackie Wongjing alikuwa anatumia madawa za kulevya. Kwa nini anatumia madawa za kulevya? Kwa sababu ili kuweza kujua story kuhusu magaidi, lazima ujifanye gaidi. Lakini sasa Simon Yam alikuwa nakasirika sana mwanzo wakifanya kazi na Jackie Wongjing. Jackie Wongjing anatumia pombe sana. Anatumia madawa za kulevya richa na kuwa yeye ni undercover. Unaona? Richa na kuwa yeye basi ni undercover. Sasa wakati mmoja Simon Yam alimhanda akamuuliza, "Hii ni maisha gani? Kwa nini unaishi maisha kama haya? You are a police man. Wewe ni polisi. Lazima uniambie what happened to you." Lakini kumbe Jackie Wongjing ni moja kati ya waadhiriwa. Wakati moja alitolewa figo Jackie na magaidi. Wakati moja magaidi walimuibia figo Jackie. Ndiyo hiyo figo ilitolewa hapo. That's why anatumiaga madawa za kulevya. Sasa mpaka Simon Yama aweza kuelewa. Unaona? Mtazamaji, wakati ati huku kwenyu mnangangana kuiba kuku. Unaona? Just imagine, atinyi mnangangana kuiba kuku, ng'ombe, panya, umbu. Unapata mtu kama huu Usami wa Narosara, ni mwizi hatari wa umbu. Unapenda sana kuwa na umbu mingi, onage ati zinapeperuka. Unapata ati mtu kama huyu, Kikurui, wa Nandi Hills. Yeye anakuwaga ni mwizi sana wa panya. Wakati nyinyi mnangangana kuiba vitu kama hizo, mtu kama huyu DJ Ken wa Bugoma, unapata yeye ni mwizi hatari wa kuku. Wakati nyinyi mnaibia watu vitu vidogo vidogo, hapa watu wanaibua sehemu za mwili. Alipatiwa hata bangi akaambiwa vuta. Yeye alinyang'anywa figo yake, Jackie Wongjing. Hawa watu ni wabaya sana, mtazamaji. Hata mimi nilikuwa huko, niliponea chupuchupu makagari yangu kuibiwa. Ni venye nilipeperuka nikaoboka. Kooboka makagari yangu ikaponea. Igeda. Ni watu hatari, walikuwa wameiba mpaka meno ya dhobi. Hawa watu ni hatari sana. Sasa hebu tuchomoke ara zenye hizo, tukuje kupata hapa basi jangili mwingine na yeye. Jangili sasa ambaye ni mgonjwa. Hang. Jina lake ni Hang. Sasa Hang anahitaji open heart surgery. Anahitaji moyo. Na duniani kumetafutwa moyo. Wale watu wote ambao hapa basi, huyu sasa jina lake ni Hang. Hang anahitaji moyo. Na dunia mzima kumetafutwa moyo. Kukakosekana moyo ambao ina match na mwili wake na damu yake. Moyo wenye tu una match ni wa brothake. Na anapenda brothake. Hello, mtazamaji, nilikuambia siku hizi, for example, ukitaka damu utaenda tuambia daktari. Daktari ingia kwa computer, ataangalia duniani nani
ako na brand group kama yako. Sasa vile vile kwa moyo, madaktari wamefanya uchunguzi. Wakapata hang moyo wenye unafanana ni wa brothake. Sasa alikuja kubonga na brothake, ndio huyu brothake. Kumbona wanyo wajibuza mdo. Ingawa. Dugu yagu. Ona kwa maskini. Na mimi ni tajiri. Bono siniuzie moyo wako. Kai. Nikikuzia moyo wangu, mimi nitabakia, nitatajirika aje na ni already nitakuwa nimekufa. Hiyo haiwezekani bwana. Unajua wewe ni ndugu yangu. Fafara ikubali tu kukufa. Hakuna haja wewe ndio mgojwa, arafati mimi ni brother yako, jumi ni maskini niambie nikupatie moyo wangu. Sasa wakawa wanasumbuana juu, hata kama wewe ni hata kama ni wewe mtazamaji, mtu akwambie umuuzie moyo wako. Je, ukimuuzia wewe hizo pesa utakula na nini na ulede moyo wako umepatiana? All right. Kumbe, sikiza. Hang alikomboa huyu jangili macho ine. Na huyu jangili macho ine, Jackie Wong King anakuaga undercover kwake. Ushike vizuri zaidi. Jackie Wong King anakuaga undercover kwa basement ya magaidi. Yule gaidi ambaye Jackie Wong King anakuaga undercover kwake alipatua kibarua na Hang cha kumteka nyara brothake. Juu brothake alikataa kumpatia uhai. Sasa Hang alikomboa magaidi. Na Jackie Wong King juu anafanya kazi wa kuwa undercover, kuwa na Simon Yam, akamwambia Simon Yam kila kitu. Pia kuna mtu tunaenda kuteka nyara. Akaambua basi. Polisi watakuwa hapo. Juu tumekuwa tukitafuta hawa magaidi. Unaona? Jackie Wong King anajifanya gaidi. Na kuna yule gaidi, wanafanya kazi na yeye. Yule gaidi mwenyewe amepatikwa kazi ya kumteka nyara brothake Hang. Ili aende katolewe moyo, moyo uwekwe Hang. Sasa, brothake Hang alisuspect. Mwanzo anajua hapa basi bresha kapale Hang hakuwagi mtu mzuri. Na hata tu sio kususpect. Magaidi wake Hang wawili walilipwa na huyu brothake Hang. Wakuwa na bibi yake. Wakamuambia Hang venye kutaenda. Kwa hivyo ikabidi hapa basi bresha kapale nini? Wahepe. Waliamua kuhepa. Kumbe wale majangili wenye walikuja kuwaambia. Walikuwa na madabo kurusa. Waliwaambia na wakaambia Hang. Wakalipwa na wakalipwa na Hang. Unaona? Wakalipo na Hang. Na sasa brothake Hang anataka kuhepa. Juu anajua brothake atamuibia uhai. Ambao ni moyo wake. Unaona? Iruwa kitoroa moyo, hiyo ni kama kutolewa uhai. Sasa, akina Jackie Wong King na wao wamekombolewa. Na Jackie Wong King hakukombolewa direct. Jackie Wong King ya anafanyia kikosi franja kimagaidi kazi. Kile kikosi kikakombolewa. Na juu ya ni moja wao, akawa basi kwenye kile kikosi ambacho kitaenda kumteka nyara brothake Hang ili aende katolewa moyo. Alright, wanajua mpaka pahali ako. Mwanzo yalikuwa anataka kuhepa. Unaona? Alikuwa anataka kuhepa. Na wenye walimwambia ahepe. Wao ndio ambao walimwambia Hang pahali ambapo brothake atakuwa. Just imagine, na usisahau ni ndugu wa toka nitoke. Ati nini? Ni ndugu watoka nitoke, my brothers. Simon Yam na yeye wakakuingilia hapa basi na kikosi cha kiwana polisi. Ku make sure wamewakamata wale magaidi. Jackie Wong King ako area. Na bado anapigia wana polisi signal kuambi kuonyesha pahali walipo. Unaona? Hiyo ni signal. Anaonyesha pahali magaidi walipo. Sana. Na basi sasa ikawa ni hivyo mtazamaji. Hawa walikuja wakajifanya ni kuwaekea ulinzi. Neno hawa ndi waliwaambia brothake Hang ahepe. Hawa watu wa suti, Deni, hepeni. Unaona? Hepeni. Unaona? Wakajifanya hata wanahepa pamoja. Na hapa kuna nyoi, umcheki vizuri zaidi. Yeye hajihusishi, lakini yeye ni kimenyu wa rote, ni kukaa kupiga kidugu. Jackie Wong King alikuwa gamta. Jackie Wong King ndio huyo. Akaambiwa sasa ni wakati wa kuwateka nyara. It's time.
Jackie Yu Wongjing. Jina lake kamili hapa basi ni Jackie Yu Wongjing. Akasimama. Pamoja na magaidi wengine hapa basi upande wa Ravash. Richa na kuwa Jackie Yu Wongjing yeye mwenyewe ni mwana polisi yako undercover. Ashalala. Jackie Yu Wongjing. Mishoni ni kumteka nyana yule mudhee, na unaona mudhee wakuwa na bibi yake wanataka kuepa. Wanapolisi na wao wako chonjo kabisa hapa basi kina Simon Yama bado wanapatiwa ripoti kupitia mitambo ya simu hapa basi bila shaka para na kijana wetu Jackie Yu Wongjing. Asante sana. Maridadi. Pozi kibisha. Wakakuja na wakaketi disaini kama hiyo. Mama akaona magaidi na akajua definitely wameuzwa na hawa watu. Sasa mama alikuja kumwambia hapa basi we paid you. Mbona mnatusaliti na tuliweza hapa basi bila shaka pale kuwalipa. Jackie Wongjing alikuja na bunika kumwambia don't move. Mbona? Mbona mlitufanyia hivyo? Na tuliwalipa. Mbona mmetuzeti? Na tuliwalipa vizuri sana, tuliwapatia chapa. Kwa nini mlitufanyia namna hiyo? We, huyo mdhe anahitajika akiwa uhai. Kwa nini? Eh? Kwa nini mmetuzeti na tuliwalipa? Leta hii bunduki yako. Akampiga risasi. Kitanzi kikaanza sasa. Hapa kuna vikosi vya kimagaidi na kuna wanapolisi. Sanana mission ni kumteka nyana mudhe yake wa kumteka nyana huyu mudhe yake wa uhai. Mama akapata hapa basi jamaa wetu Jackie Yu Wongjing alipatwa na pete huku. Sasa kukachomoka kitanzi kingine hapa basi kidedri zaidi. Ala hapa kukachomoka kitanzi kidedri zaidi waiting room ya gari la moshi. Jackie Wongjing na yeye upande wa mkono bana machizo. Walala Jackie Wongjing upande wa mkono bana machizo. Wana police wamekuingilia, magaidi wanataka kumteka nyara. Ndozo magaidi da chibir shikapara na yakwa razani wezi, na hakuna mtu ambaye anajua Jackie Wongjing alikuwa undercover. Watu wengine wanaumia, lakini kuna huyu nyuhi. Nyuhi akolivo anacheki venye ambavyo kunaendelea. Mwanzo nyuhi anashindwa sana, habasi wana police walitoka wapi? Rrra. Jackie Yu Wongjing lazima aendelee kujifanya yeye ni gaidi, lakini hafurahishi kuona venye ambavyo hapa basi magaidi wanaua watu innocent. Jackie mashambulizi baina ya wanapolisi, sasa alijifanya ni kuchukua mdozi wa magaidi Jackie Yu Wongjing, na ilikuwa alidungwa shindano hapa basi ya shingo. Alijifanya ni kuchukua hapa basi bila shaka pale mdozi wa magaidi ati wahepe, lakini anataka kumpatiana kwa wanapolisi. Ametupa focus, ametupa focus. Santa wei chukua hai kuvamia majangiri shasha, na kisha hatimaye habasi bila shaka para kachukua mdozi. Jackie wewe kuja tuenda, kuja tuepe, na nataka kumpatiana kwa mwanapolisi, anataka kumpatiana kwa mwanapolisi. Wende de masalala wa Aish Simon Yama ya kuja, kuna mtu nataka basi uende na yeye. Kwanza hapa basi amechukua sio mdozo wa magaidi, yule jamaa ambaye alikuwa hapa basi atekwa nyara. Brothake Hang amemchukua. Amemchukua brothake Hang mwanzo. Lazima kujulikane ni nini ambacho hapa basi bila shaka pale kinahitajika. Akachungulia. Na hataki ajulikane, hataki ajulikane yeye ni mwanapolisi. Hataki ajulikane ni mwanapolisi. Alihepa. Wololo ya yeye. Yule jamaa alihepa. Nimekuambia hapa basi hako amechukua mdozo wa magaidi, alikuwa amechukua basi yule jamaa. Patwa moja. Alikuwa amechukua yule jamaa brothake Hang. Brothake Hang na yeye ndiye huyu. Na ndiye anahitajika akiwa uhai. Anahitajika akiwa uhai. Brothake Hang anahitajika akiwa uhai. Sasa mdozo wa magaidi na yeye ndiye huyu. Don't shoot bana, para piga bana sasa hapa watu wanataka. Okay, kaa chini. Akaambiwa basi na polisi keti chini. Huyu anajua Jackie Wongjing ni gaidi, akaamua kumpiga risasi. Kwa nini kumpiga risasi? Simon Yama akamwambia wewe, huyo ni undercover bana. Huyo ni undercover, kumbe nyoi aliona. Wacha nyoi, hata yule gaidi mdozi aliona. Mdozi wa magaidi aliona. Kwa nini kumpiga risasi? Yeye mwenyewe akapigwa risasi ya shingo. Unaona? Akapigwa risasi ya shingo. Jackie Yu Wongjing. Sikiza. Jackie Yu Wongjing hajui mdozi wake ameona wanapolisi hawakumuua Jackie Yu Wongjing. Unaona? Punde si punde magaidi wakaingia. Magaidi wakaingia. Brothake Hang akachukuliwa na wanapolisi.
Magaidi na wao wakachukua jaki unjingo wa hepe. Cheki katika ile sarakasi. Katika ile sarakasi, brother yake hang akapigwa risasi. Jaki Wongjing hapa ndipo sasa aliweza kumchukulia mdozo magaidi. We, Jaki Wongjing ni undercover na tuwezi kutaka cover yake ikuwe brown. Huyo mdozo anajua Jaki Wongjing sio mzuri lakini amepigwa risasi ya shingo. Amepigwa risasi ya shingo. Wololo yaye. Jaki Wongjing akachomoka na magaidi. Hapa basi bila shaka para wanapolisi wanakuja kwa wingi. Wanapolisi wanakuja kwa wingi. Jaki Wongjing hapa ndipo amembebea sasa mdozo wa magaidi. Hapa ndipo amebeba mdozo wa magaidi. Unaona brother Han amebakia mikononi mwa wanapolisi. Wakaruka. Jaki Wongjing akaruka na wale majengiri stara kama hiyo. Huku Jaki Wongjing hana habari mdozo wake aliona nini kilitendeka. Wa salala. Huku kinikitanzi bado hapa basi bila shaka para Jaki Wongjing anaokoa mdozo wake. Bado anaokoa mdozo wake. Meli naro likuwara zanyo wizi. Santa sana. Meli likuwara zanyo wizi. Wakati walihepa, Semonema kwambi wacheni waende. Lakini, mbali na mdozi kujua, mdozi ambaye akona risasi kwa shingo, Nyoi alijua Jaki Wongjing ni undercover. Brother Hang, Jaki Nyoi, Nyoi aliona kila kitu. Nyoi ameona kila kitu. Na Nyoi ni gaidi. Brother Hang na yeye amebakia mikononi mwa wanapolisi. Na huyo ni alifaa atekwe nyara ili akaokoe maisha yake Hang. Na wacha hivyo ameumia. Kwa hivyo Hang hawezi kataka brother yake akufe. Naye Jaki Wongjing hapa ndipo alipigiwa simu na nani? Na Tony Jaa. Kupigiwa simu na Tony Jaa, simu ikachukuliwa na gaidi mwenzake, we. Hawa watu wanaweza tufuata. Ikatupwa baharini. Unaona? Hapo ndipo iliweza kutupiwa baharini. Na Tony Jaa anampigia. Unaona? Tony Jaa anampigia lakini simu ikatupwa baharini. Na nilikuambia nataka kukuonyesha venye ambayo Jaki Wongjing ali end up kuwa gerezani kule Bangkok, Thailand. Cheki maneno. Jaki Wongjing, huyo mdozi anajua Jaki Wongjing ni msaliti. Lakini ameumia, hawezi kuongea. Lakini Nyoi alijua kila kitu. Akijaribu kuongea anashindwa. Unaona? Lakini kidogo hivi Nyoi alituma masenari. Masenari kufika akaua kila mtu. Cheki. Akaua kila mtu na akambeba Jaki Wongjing. Unaona? Jaki Wongjing ashajulikana yeye ni msaliti. Sasa Hang na yeye yuko hospitalini. Kumbe kwa venye alipigwa marasasi amevunja damu mingi zaidi na anahitaji damu. Duniani kuna mtu mmoja tu anaweza mpatia damu kulingana na ile brother group yao, brothake. Brothake ni huyu Hang. Sasa Hang hawezi akataka brothake afe, kisha na maana anajua brothake tu ndiye ambaye moyo wake unaingiana na wake, na yeye anahitaji kuchinjwa awekwe moyo. Kwa hivyo alikuingilia. Hang alikuingilia akadai yeye atadonate blood kwa brothake. Mwanzo brothake zipofanyua hapa basi donation ya damu atakufa. Kwa hivyo alijitolea akadai yeye ataweza kupatia brothake damu. Nakumbuka si ati anampatia damu juu anampenda sana. Anampatia damu ili kuokoa maisha yake. Na akiokoa maisha ya brothake ni kama kuokoa maisha yake yeye mwenyewe. Kisha na maana hapa basi damu yake itafanya moyo uendelee kupiga. Moyo wa brothake ambao yeye mwenyewe anauhitaji kiasi kwamba maka alikuwa ametuma magaidi wakamteka nyara brothake. Alright. Sasa Simoniama alikuja hapa sikubonga na yeye yake kuona jamaa anatoa damu karibu atoe damu yake yote. Anapatiana damu karibu apatiane damu yake yote ili kuokoa maisha hapa basi ya brothake. Simoniama akaendelea kumchunguza kagua. Alimuomba hapa basi hadi kadi yake. Elewa Simon Yam, kuna uchunguzi ambao anafanya. Na uchunguzi wenye hapa basi bila shaka para Simon Yam anafanya, yeye anafanya uchunguzi wa ni kina nani wanasafirisha viugo vya bin Adam. Ero unaweza jitolea useme utauza figo yako kulingana basi na shida uko nazo, na unaweza jitolea useme utauza damu yako.
Lakini hawa, hawafanyi hivyo. Ni unatekwa nyara, unapata uko na figo moja badala ya figo mbili. Unatekwa nyara, unapata umetolewa macho. Unaona? Unatekwa nyara, unapata umetolewa tumbo yako yote na ukawekwa tumbo ingine. For example, wewe ulikuwa na tumbo kidogo. Hukuragi sana. Lakini unatekwa nyara, ukiamuka, unapata wewe uko na tumbo kubwa zaidi. Unakaa kama katumbo huyu wa Girigiri. Wanyama choma, unapata wewe ni tubo, yani baka watu wanaanza kuita tubo. Na ulitekwa nyara ulikuwa na katubo kidogo. Unaona? Lakini ukiamuka hivi ndivyo wanafanya yani, wanakunyang'anya sehemu zako mzuri mzuri, wanakuweka sehemu mbaya mbaya. Na sasa hicho ndicho kitu chenye kilifanya Jackie Wong Jing aende undercover. Na wafanye washirikiane hapa basi na Simon Yama. Kumbe sasa naye jamaa wetu alipigiwa mwashiriano. Akaambiwa sikiza, huyo mgonjwa tunataka umrete pahali fulani, kama sio hivyo tunaua patnako. Hanga kwa mtaa ashamaliza kupatiana damu. Na Simon Yam hajui Han ndiyako anda hapa basi bila shaka pale ile uchunguzi wote. Wa? Sasa yani Simon Yam ashafahamishwa Jackie Wong Jing ametekwa nyara. Na kama namtaka Jackie Wong Jing akiwa uhai, apeleke hapa basi bila shaka pale brother yake Hang, pahali fulani, upande wa Thailand. Kuja kuambia mduzi wake alimwambia never, hicho ni kitu ambacho tuwezi tukafanya. Simon Yamarida yeye atachunguza hapa basi na lazima ata make sure amemuokoa hapa basi Jackie Wong Jing. Sasa Jackie Wong Jing, hivyo ndivyo Jackie Wong Jing alikuja gerezani. Mtazamaji, baada ukamatwa na wale magaidi, alikuja akawekwa hapa gerezani. I hope sasa umeelewa venye ambavyo alikuja gerezani. Alishikwa na magaidi. Na juu Ko Chan ni moja wa magaidi. Huyu Ko Chan ni moja kati ya magaidi wanafanya kazi na Hang. Toni jana yeye akapatiwa hapa basi pesa kaambua. Najua unanunulia mtoto wako pesa, dawa za pesa mingi zaidi. Chukua hizo. Kama askari jela alienjoy. Ala, na Ko Chan ndiye mkuu wa hili gereza. Lakini kwa hili gereza ndipo wanafanyaga ile biashara na ndipo watu wanafichagwa. For example, unagojewa kutolewa roho. Somani hapa basi unagojewa kutolewa moyo, unakuja unafichwa hapa. Kama unagojewa kutolewa hapa basi bila shaka pale kifua, unakuja unawekwa hapa. Ndio kuna watu wengine walikuwa na kifua kidogo. Unaonekana wewe uko na kifua kubwa. Unafanywa nini? Unafichwa hapo na Ko Chan. Mwanzo Ko Chan ni bishti yake Han. Na watu wengine ambao wanafanya zile biashara. Lakini hapa Thailand sasa kwa lile gereza ndipo huwa anafanya kazi hapa basi bila shaka para jamaa wetu Tony Jaa. Tony Jaa kuna mtoto wake arazanya wezi. Na sasa jambo ni kuwa naye mtoto wake Tony Jaa anahitaji bone marrow ya Jackie Wong Jing. Shii, anajifunza sasa atakuwa Superman. Wow. All right. Na Jackie Wong Jing ndiye tu anaweza kuwa mtoto wake Tony Jaa. Lakini Tony Jaa hajui. Nuna? Juu wameishi kupiga ile simu ya Tony Jaa, namba wako nazo ndio. Lakini simu ilianguka baharini. Mpaka yule mtoi alichukua ile namba hapa basi yake Jackie Wong Jing akaiandika kwa mkono wake. Wanajua tu namba, hawajui sura. Unaona? Wanajua tu namba wala hawajui sura ya huyu mtu. Sasa ikawa kila siku ni kuomba. Jackie Wong Jing na yeye aliwekwa gerezani kule upande wa Thailand, pahali Tony Jaa anafanyaga kazi. Oi, ile mateso anasukumiwa na wamemweka uhai ili wamtumie kulazimisha Simon Yam alete brothake Hang pahali ambapo wanataka. Jamaa yetu anacheki anasikia kama atakula mafi juu ya njaa. Na kwa hili gereza anafanya kazi Tony Jaa. Tony Jaa akipiga simu, anaendelea kupiga simu. Kumbe ile simu iliyokotwa, ile simu ya Jackie Wong Jing iliyokotwa na jamaa fulani. Unaona? Iliyokotwa na jamaa fulani. Haya, sasa naye jamaa wetu akipata gaidi, gaidi ndiye anagongwa. Wewe, Jackie Wong Jing alipelekwa wapi? Sasa mpaka mdozi aliitwa. Mwanzo Simon Yama anataka kuuza hapa, anataka kuua watu. Akiwauliza pale mapo hapa basi bila shaka bayani kuna magaidi fulani wengine walipatikana. Sasa Simon Yama anawapepeta sana akiwauliza pale mapo Jackie Wong Jing alipo. Na Jackie Wong Jing anasukumua mateso.
anasukumwa mateso mbaya mbovu mwanzo hata chakula hapewi. Hata chakula hapewi. Maskini kijana wetu Jackie Wong Jing. Naye Simon Yamu analeta na Juda mdozi wake. Anamwambia lazima tutumie mbinu zote zile tuweze kumwokoa Jackie Wong Jing. Lakini mdozi wake alikataa venye ambavyo Simon Yamu anataka. Ile simu nao nakwambia iliokotwa na wavuvi. Kwa hivyo wakati moja tunijaa kuipiga ikachukuliwa. Sorry kap. Bijimbo mai kap. Mwenye alichukua ni mchinese na Tonija ni mtairish, ni mtairand. Sasa Tonija alishindwa. Mwanzo anaongea kichini kitairand, mwenye kona simu anaongea kichinese. Sasa Tonija kiki akona kwa hili gereza kuna mchinese tu mmoja. Unaona? Tonija akona hapa kuna mchinese mmoja. Akamwambia we, kuna hapa kuna mtu anaongea kichinese. Nataka uongee na yeye. Nataka uongee na yeye. Umwambie yeye tu ndiye anaweza kuokoa maisha mtoto wangu. Mwambie nahitaji akoe maisha mtoto wangu. Mwambie nahitaji akoe maisha mtoto wangu. Sasa akaona haifanyi kazi. Akatuma voicemail. Kumwambia tafadhali wewe mwenye hii simu. Mtoto wangu ako karibu kukufa. Nahitaji supu kidogo kutoka kwa bone marrow yako. We, mwambie hivyo na kichinese. Mwambie hivyo na kichinese. Elewa sasa, kumbe Tonija ama Jackie Wong Jing anasikia kitailand. Mwambie hivyo na kichinese. We. Bye. Tunde okakia. Aje yongo yonya. Bona unanisubua. Akamwambia hapa kuna mtu. Anasema unaweza kuwa maisha ya mtoto wake. Mwambie aache ujinga. Hii simu sio yangu. Mimi nikuokota nimeokota. Na asinisubue. Kia. Huyo sasa ndiye aliokota simu yangu. Wewe hata unanisubua hii simu mimi nikuokota. Acha kwanza nikaangalie kama iko poa. Wewe. Kukuda. Amesema aje. Lakini Jackie Wong Jing akamwambia huyu jamaa amesema simu sio yake, ni kuokota ameokota. Sasa pengine utafute mwenye hiyo simu. Alafu Jackie Wong Jing hakuangalia zile namba, hakuangalia. Simu ni yake Jackie Wong Jing, lakini hakujua. Ilitupwa ikaokotwa. Sasa tunijari lose hope ye. Kama mwenye ako na hiyo simu sio yake, na mwenye hiyo simu tu ndio ambaye anaweza kuwa maisha yangu, nitafanya nini? Jackie Wong Jing akamuuliza Tonija, how old is your daughter? Na akamwambia hapa basi bila shaka pale awache ujumbe na kichinese. Akawacha ujumbe na kichinese. How old is your daughter? Negoko. Mugo waja. Mtoto wangu ana miaka 7. Mtoto wangu ana miaka 7. Tonija angelijua. Tonija akijua tu ati Jackie Wong Jing anaweza kuwa mtoto wake, anatoka na yeye hapo basi by 210, yani by force. Lakini nini hajui? Ili hakuna kitu mbaya kama kuwa haujui na hujui ati haujui na hujui ati wewe haujui kuwa ati haujui kuwa kwamba na kuwa eti haujuagi kwamba ati haujui hujui ile kitu hujui ati haujui haujui. Kuna kitu mbaya kama hiyo. Sasa hiyo ndiyo inasumbua jamaa wetu Tonija. Mwanzo Tonija akajua tu Jackie Wong Jing anaweza kuwa maisha mtoto wake, anaweza furahia zaidi. Mwanzo anapenda sana mtoto wake. Na iwapo hatapata mtu kwa muda wa miezi 6, mtoto wake ataiaga dunia. Na duniani hakuna mtu mwingine. Kulingana na uchunguzi wa madaktari, hawajui mtu mwingine isipokuwa Jackie Wong Jing. Naye Tonija anajua tu namba ya Jackie. Mpaka mtoto wake ameiandika hapa basi bila shaka pale kwa mkono. Mwanzo pia mtoto wake mara kwa mara hapa basi waga anapiga ile simu. Aone kama one day hapa basi ule jamaa ataweza kushika simu akuja msaidie. Na mtoto wake akamwambia dadi, I have a feeling kuwa Mungu atasaidia na kila kitu itakuwa chonjo. I have a feeling. Najua na nasikia vizuri zaidi kwa maana kwetu Mungu atafanya kitu na nitapona. Mungu
atafanya kitu na nitapona. Kini sasa tunijana anashindwa ni kitu gani hiki? Simon Yam na yeye alicheki akaona hapana. Hata kubali Jackie Wong Jing akufe. Jackie Wong Jing ni besti yake wa kiti cha kwanza. Hakadhibishi ni rafiki wake wa kiti cha kwanza kabisa. Mbali na kuwa ni rafiki yake, hapa basi ni partner yake. Na magaidi chenye ambacho wanataka ni huyu atekwe nyara na apelekwe upande wa Thailand. Kwani unapenda brother yako aje? Kutoka kuja hospitalini hujaienda nyumbani? Kamwambia napenda brother yangu sana. Na mtazamaji leo asiyo kumpenda, huyu jamaa ako na haja na huyu brother.